Basi mpenzi mtazamaji, kumbuka unaweza kupata taarifa hizi na zingine kupitia tovuti ya www.kutv.co.ke. Na tuendelee na taarifa zetu. Magavana wamenyoshewa kidole cha lawama kwa ukosefu wa mchango wao katika ushiriki wa umma wa mswada wa bunge kuhusu ugavi wa rasilimali. Kaunti zote nchini zinatarajia kupokea shilingi bilioni 370, mapato hayo yakiwa karibu kutekelezwa. Order number 4, the Division of Revenue Bill, National Assembly Bills number 7 of 2020. Bunge la Seneti lilijumuika kwenye kikao maalum kujadili mswada kuhusu ugavi wa rasilimali uliokuwa katika sehemu ya pili. Mswada unatimiza kitengo 218 cha katiba ya Kenya kinachoamrisha ugavi sawa wa rasilimali katika maeneo yote ya taifa. Of 2021. Kiongozi wa wachache Senator James Orengo alianika wasiwasi wake kuhusu ufujaji wa rasilimali nchini. Hata hivyo, alitumainia hadithi tofauti akisimama na mswada huu. They have stolen money which should have saved lives. Should have built more hospitals. Should have brought more equipment to hospitals across the land. Kaunti zote zinaelekea kupokea shilingi bilioni 53.3 zaidi katika utekelezaji wa mswada huu, safari iliyoafikiwa baada ya msukosuko na kutoelewana katika bunge la Seneti, maseneta kadhaa wakitiwa mbaroni. Aidha, dosari ya ukosefu wa mchango wa magavana katika mswada unaoangazia ugavi wa rasilimali katika kaunti wanazohudumu iliangaziwa, huku hazina ya kitaifa ikikashifiwa kwa mtindo wa kuchelewesha uwasilishaji wa fedha kwenye serikali za kaunti. Katika kikao hicho ambacho wengi wa maseneta walihudhuria kwa njia ya video, kauli ya ndio ilipasua njia, mswada ukipata kibali bila kupingwa. Kibali hiki kimepatikana baada ya Kenya kupokea mkopo wa shilingi bilioni 255 toka shirika la fedha duniani IMF, deni la Kenya likielekea shilingi trilioni 8